Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa channel ya Mkwanja Odds Win. Kwa siku ya leo kutakuwa na kelele kidogo kwa sababu niko karibu na kanisa na video hii nimeamua kuishoot au kuirekodi asubuhi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kelele lakini hakuna kitakacho haribika. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, hakisha una subscribe, una share, una like and comment. Kuna watu wanapitia changamoto sana hususan kujiunga kwenye account ya 1x Beti pamoja na pari pesa. Lakini kuna video ambazo nimeshazitoa ikielezea 1x Beti, ikielezea na pari pesa na nikazielezea kwa undani zaidi. Kwamba ni jinsi gani unaweza kufungua account, ni jinsi gani unaweza kujiunga kwenye account hizi za Paripesa na 1x Bet. Na video hizo nimebidi nikuwekee picha zake hapo mbele kama unavyoziona. Tukianza na hiyo 1x Bet, hakikisha unaangalia kama unahitaji kutumia dola. Mtu anayehitaji kutumia dola awe na deposit kutumia line za Kitanzania na kuwithdraw kutumia line za Kitanzania, hakikisha unatumia 1x Bet. Hii itakuwa rahisi kwako. Lakini kwa na pia na T-shillings na yenyewe unaweza kutumia hiyo hiyo, lakini kwa mtu mwingine anayehitaji kutumia Paripesa na yenyewe pia anaweza akafanya hivyo hivyo. Ina maana inakuwa sio mbaya. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Ukipata changamoto za kuweza kufungua account hizo, video au picha nimekuwekea katika channel hii unaweza kuziangalia, zeni ukaenda kuendelea na mambo mengine. Kwa kufungua account kama utakuwa na changamoto, namba ya WhatsApp iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Unaweza kunifuata moja kwa moja na tukaliweka hilo jambo sawa. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share video hiyo kwa marafiki, una like kuonesha kwamba umependa video za Mkwanja Odds Win. Sijui kuna changamoto gani kwa watu wanaohitaji kujiunga kwenye grupu la mafunzo. Paka sasa wamejiunga mtu mmoja tu ndo aliweza kujiunga kwenye grupu la mafunzo la mwezi huu. Sijui kuna changamoto gani. Hii inaonyesha kabisa mapokeo ya kuweza kuwafundisha watu ni namna gani ya kuchambua timu, kupanga, namna gani ya kuepuka makosa ambayo yasitokee mara kwa mara, imekuwa changamoto kwao. Sasa inaonekana kabisa kwamba mapokeo ya ili jambo yanaenda yanakuwa ndivyo sivyo kutokana na kuamini kwa watu au huenda walikuwa wametapeliwa. Kwa hiyo huko mbeleni na wesi kinachofuata ili swala la kuendelea kufundisha watu naweza kumalizana na watu ambao nimewabakiza, zeni tutalisimamisha tuendelee kutupia tips hapa kila siku. Hichi ndicho kitakachobaki kutokana na naona watu bado wanahenga hawana maamuzi sahihi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza naendelea kukusia kisha una subscribe, una share, una like and comment. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Kuna game kaza tumeziandaa ambazo zina total ya odds 5.111. Tukianza na game zetu hizo za tarehe 27 leo mwezi wa 10 2024, tuna game 5 na odds ina total ya 5.11. Tukianza na game ya kwanza kabisa itakuwa ni Netherlands LVDs, itakuwa na game ya Utrecht vs Feyenoord. Tips tumeomba over 2.5 goals, yani yapatikane magoli matatu na odds ni 1.55, yani 1.55. Hiyo ni bet slip ya kwanza ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Bet slip ya pili itakuwa ni Hanga LBI, itakuwa na game ya Goref Eto vs Frank Veros. Tips tumeomba Frank Veros win full time na odds ni 1.50, yani 1.50. Hiyo ni game ya pili ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Tukienda katika game ya tatu katika bet slip yetu, game ya tatu itakuwa zise Republic Fortuna Riga, itakuwa na game ya Slovan Paraguay ikiwa vs Dukla Paraguay. Tips tumempa Slovan Paraguay ya win kipindi cha kwanza, yani win first half win home na odds ni 1.30, yani 1.30. hiyo ni game ya tatu ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Game ya nne itakuwa ni South Africa, itakuwa na game ya Polokwane City vs Mamelodi Sundowns. Tips tumempa Mamelodi Sundowns win full time na odds ni 1.55, yani 1.55. hiyo ni game ya 4 ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Na game ya 5 itakuwa ni Azerbaijan Premier League, itakuwa na game ya Karabag vs Shamak. Tips tumempa Karabag win full time na odds ni 1.091. hiyo ni game ya 5 ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Na bet slip yetu ya tarehe 27 ina total ya odds 5.111. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Na muda huu ndio wakati wako wa kuweza kupata elimu na mafunzo ya kutosha kuhusiana na swala zima la beti.
kubwa kinachotakiwa ufanye, hakikisha unanifuata WhatsApp, namba iko juu ya description ya channel ya Mkwanja Hotswin, nimeandika WhatsApp namba, unaichukua pale zenu unakuja unanifuata WhatsApp moja kwa moja. Kingine, hakikisha unakuja na 10,000 ya bando kwa ajili ya kuchangia kujiunga kwenye grupu hilo, na grupu utapata mafunzo ndani ya mwezi mmoja na utakuwa unapokea tips baadhi katika grupu hilo la mafunzo. Kwa hiyo hii sio ya kukosa. Zimebaki kama siku 3 ili kuweza kufika tarehe 1 tuweze kuendelea na masuala mengine. Sasa watu wasipokuja, watu wasiposhindikana, basi mimi itabidi nimalizane na hawa watu, alafu hii ndio itakuwa swala la mwisho, inakuwa kwa hiyo itakuwa ndio hatua ya mwisho kuweza kuleta masuala ya kufundishana. Kwa hiyo itabidi tu nene endelea kutupia tips hapa YouTube pamoja na Telegram na mambo mengine yataendelea, lakini swala la wanafunzi itakuwa ni end, kwa sababu unaona watu bado wana wasiwasi. Kwa hiyo hii itakuwa ni kazi ya kupoteza muda, inabidi tuachane nayo. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Jiunge kwenye group langu la Telegram, linki iko chini ya video hii. Kama itakuwa changamoto kwenda kujiunga Telegram, nenda Telegram search Mkwanja Hotswin. Utaiona channel yetu ya Mkwanja Hotswin, utajoin. Ukiwa kuna tatizo la network, hakikisha una download VPN, unawasha VPN. Ukishaiwasha VPN ipate Play Store, unaidownload Play Store, unaiwasha. Ukishawasha VPN ikiwa on, unaingia Telegram, utakuwa unaona kila kitu kinachoendelea. Lakini kama mtandao utakuwa sawa, una uwezo kaingia free tu bila kutumia VPN, mambo yakaenda poa zaidi. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kuendelea kusubscribe. Tukutane tena hapo kwenye video nyingine hapo kesho. Nikutakia ushindi mwema. Good luck.